Kamara ameruhusu magoli mawili leo. Mashabiki wa Simba walikuwa wataraji kabisa kama atakuja kuruhusu magoli mawili. Magoli mawili tumeruhusu Simba Sports Club, sio Spider-Man. Ni magoli yetu sote sisi Simba Sports Club. Kama timu imefanya makosa na Costa ameweza kutuadhibu. Kwa hiyo sio fulani ameruhusu magoli mawili. Ni Simba maana ya timu nzima ndio imeruhusu mabao mawili. Na tuseme tu kwamba hatukuwa tunatarajia kuruhusu mabao mawili. Tulikuwa tumetengeneza ukuta mzuri ambao umeweza kucheza na haya ndio maajabu ya mpira wenyewe. Tumeweza kucheza mechi ngumu dhidi ya Dodoma, dhidi ya Azam, na zote hizo tumeweza kupata ushindi na kuondoka na clean sheet. Lakini kwenye mpinzani ambaye kwenye makaratasi unamtazama kama goigoi ndio ambaye anakuja anakupa surprise. Hizo ndio maajabu ya mpira, na kwa uzoefu tuliokuwa nao Simba Sports tunachukua hayo maajabu, tunakwenda kujipanga vizuri zaidi. Semaji umezungumza ngoja mama nena swali lako. Semaji umezungumza vizuri sana, lakini nimepata bahati ya kuzungumza na mashabiki wale watatu wanaonekana wakimtaja Chasambi. Unawaambia nini hao ambao baada ya matokeo hayo kama wamekuwa kiulizia wachezaji ambao hawapati nafasi ndani ya kikosi? Ya, huko ndo nakosema mashabiki tusi panic na kuanza kuulizia fulani. Kwa sababu tumecheza mechi nne, tumeshinda bila Rada Chasambi kucheza. Kwa hiyo haimaanishi kama angecheza mechi ya leo, tungeweza kushinda.